Wengineo watu 11 wamekamatwa siku moja baada ya watu 12 kujeruhiwa na genge la wahuni katika kaunti ya Mombasa. Waathiriwa na walioshuhudia tukio hilo wamesimulia jinsi genge hilo lilivyotekeleza shambulizi hilo dhidi ya raia wasio na hatia. Caleb Musia, kijana mchumi kutoka soko la Kongoya, tunampata akiwa mnyonge, kichwani na mkononi anauguza majeraha ya panga. Kwa siku ya kawaida yeye huenda sokoni, ila Jumapili alirauka kwenda kanisani. Asujue kundi la 86 Battalion linalowakosesha wakazi usingizi lilikuwa limejihami na panga na visu, tayari kutekeleza unyama kwa kila waliokumbana naye. Mzee, nimeponea, nimeangalia kifo hivi nikachu, yani kaiona na yani nimeona kifo mimi. Wenzake Anthony Muredhi bado amesalia katika hospitali ya Makadara. Alikuwa anaelekea sokoni kujitafutia, ila aliyokumbana nayo huenda yakamwacha mlemavu, kwani mguu wake wa kulia umeumia kupindukia. Wote hawa ni tegemeo kwa familia zao, hawezi kufanya kazi, na kinachowatia machungu ni jinsi walivyokumbana na genge hilo la watu 15 hivi. Kwa zaidi ya saa moja walitawala mitaa ya Mgongeni, Vyokei na Mlaleo, watu 12 kujeruhiwa, walioshuhudia wakisema vijana hawa ni kati ya umri miaka 13 na 20, waliojihami kwa mapanga na visu, huku wakiwa wamejifunika nyuso zao. Jamaa huyu ambaye jina lake tumelibana kwa hofu ya kuvamiwa, anadai wapo vijana wanaofanya mazoezi kando ya fuo ya bahari bila ya malengo, na huenda ndio wanaojihusisha na uhalifu. Tupata wanafanya mazoezi, na ukija ukimfuatilizia huwezi jua anafanya mazoezi ya nini. Manake ukimweka kwenye football, si footballer. Lakini Omar mzee analaumu wazazi na ukosefu wa ajira kama chanzo cha magenge haya. Mzazi mwenyewe anamwogopa mtoto wake. Wewe buda unasemaje? Anakwenda ikiwa kufaulu anarudi kwa mzazi, nataka pesa. Hapa ndipo Anthony Muredhi na mwenzake walipokumbana na genge hilo, na kutokana na hilo inaonekana wahalifu hao waliweza kufanya uchunguzi ni nani anayetoka, saa ngapi na kuelekea wapi, huku wengi wakiweza kulaumu ukosefu wa kazi kutokana na kuongezeka kwa visa hivi. Lakini je, mtoto wa miaka 13 hadi 19 utampa kazi au masomo? Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.